Kuna kitu kichotia aibu sana. Kama swala zima tu la umeme limekuwa na majibu matatu au manne tofauti. Sasa hilo jambo lingine. Majibu ya umeme hayo. Matatu zile kauli zile. Moja inathibitisha kabisa nchi hii hatuendi na wataalamu. Hatuachi wataalamu wafanye kazi yao. Ila ni wanasiasa ambao anaamka asubuhi anatoa majibu ambayo alinde nafasi yake na cheo chake. Kwanza niseme ni kwa taifa kubwa na kongwe kama letu, ni aibu kutegemea maji kama ni chanzo pekee cha uzalishaji wa umeme. Dunia imeshavuka huko. Tuna bahati ya kuwa na gesi, lakini teknolojia imekuwa kubwa sasa, watu wanatumia mpaka upepo na jua katika uzalishaji wa umeme. Tulipaswa tuwe na aibu kubwa kabisa. Wakati wenzetu wanakuwa, sisi hatukui, bado tunategemea maji ndio chanzo pekee cha umeme. Nimkumbuke JPM aliwahi kusema marehemu kuwa kuna hujuma nyingi sana katika swala zima la umeme. Hili nalo pia lazima liangaliwe katika upana mkubwa sana. Ni kwa nini? Na kwa nini kipindi chake alipokuwa mkali sana hili swala lilikuwa na inaonesha kuna hujuma kubwa ambayo inakuwa inafanywa na watendaji. Ni kweli kabisa. Katika kama waziri mkuu top kabisa mpaka atoe kauli majukumu. Jambo ambalo linatia aibu sana katika taifa. Hapo ndo tunakuja katika dhana nzima ya vetting. Vetting, namna gani ya upatikanaji wa viongozi. Na ndio maana wanapishana sana. Kwa mfano hakuna kitu kichotia aibu sana. Kama swala zima tu la umeme limekuwa na majibu matatu au manne tofauti. Sasa hilo jambo lingine. Majibu ya umeme hayo. Matatu zile kauli zile. Moja inathibitisha kabisa nchi hii hatuendi na wataalamu. Hatuachi wataalamu wafanye kazi yao. Ila ni wanasiasa ambao anaamka asubuhi anatoa majibu ambayo alinde nafasi yake na cheo chake. Of course na hii nilishangaa pia hata kwa waziri kutofautiana na mkurugenzi wa TANESCO. Kuna issue ya mafuta walitofautiana. Hata kuna issue ya umeme unajua Waziri Januari Makamba alisema tunatengeneza miundo mbinu. Unajua mitambo hii bwana Aridi na Bernard bwana imetumika muda mrefu hii. Na unajua sasa sisi tukisha unajua sometimes mimi natengeneza na iseti akili yangu kwamba ile inawezekana unajua tumekaa miaka minne umeme ukatiki. Inawezekana kweli mitambo unajua imeharibika. Kwa hiyo kumbe itakuwa imeharibika hizi maintenance za siku moja mbili. Alafu baada ya muda tunaambiwa hapana, hakuna mgao. Chande anatueleza hivyo. Baada ya muda anakuja anaonekana maji Ruvu yamepungua, anasema hapa na mimi na PTM kwenye hii Kitonga hiki. Tunakiita Kitonga kile. Anapitia mule bana maji Ruvu si yameisha, simeona waziri mkuu kaenda kule kapiga mkwala kule. Sisi wenyewe huku tuna mgao bwana. Na hii unaona ni kauli tatu tofauti. Sasa najiuliza Januari atakaporudi yani atarudi na statement gani ya kukria hii upepo uliopo. Hii inakuaje? Na hii ina moja kati ya jambo ambalo linachafua serikali, kuonesha tuna serikali incompetence katika kuhudumia wananchi, ni swala linalokosa majibu ya kitaalamu. Kuwa na majibu ya kisiasa. Ni baya sana. Inatuelezea kuwa viongozi tulionao hawana uwezo wa kutumikia wananchi kwa viwango ambavyo vinahitajika. Yani wakati wananchi tuko serious tunategemea umeme kuendesha maisha yetu, tunapata viongozi ambao wanatoa majibu mpesi pasipo tafiti. Kama una tafiti kuna haja gani ya kwenda kuzungumza na kutoa majibu ya kina katika swala zito kama la umeme? Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote wakati wowote.